Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Welcome to Gen X Online TV. I hope you are in good health. It is your time now, a member of sport anywhere in the world, where to watch the AFCON Cup Champions qualifying stage to participate. There are many teams that are participating in Africa. First of all, I remind you not to stop subscribing, liking and commenting. Thank you. Moja ya kati ya michezo mikubwa ambapo leo hii inaingia dimbani kutafuta alama tatu muhimu ili mradi kuweza kufikia katika hatua nzuri ya kufuzu katika kombe la AFCON, lile ambalo ni maarufu sana katika bara la Afrika kwa timu za wakubwa, ambapo kuna timu takriban zisizopungua 36 au 33 na kadhaa hivi ambazo zitacheza kuanzia leo tarehe 24 kwa mwezi Machi mpaka tarehe 30 ambapo itakuwa ni kikomo cha michezo hii hapa. Sasa kitu ambacho labda haufahamu ni kwamba mchezo huu wa leo utawakutanisha kati ya timu ya Rwanda, ambao hawa Rwanda watakutana na timu ya Mozambique. Tunazungumzia timu ya Msumbiji, ambapo huku kuna kijana wetu mmoja anaitwa Mixon, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza mpira mzuri sana wa kulipwa katika timu ya Simba Sports Club katika nchi Tanzania. Sasa hapa mahasimu wawili watakutana kati ya timu ambayo anacheza Medi Kagere na timu ambayo anacheza Mixon. Kwa hivyo hizi timu zote zina ukubwa wake. Ukiangalia timu ya Mozambique ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri, haswa timu yao ya vijana katika kombe lile ambalo linafahamika kama AFCON, chini ya umri wa miaka 20 kule katika nchi ya Mauritania. Mimi nakukumbusha tu, muda ni wako wewe tu kusubscribe, like pia video vile na kucomment, ili mradi habari zote ambazo zinakuwa zinakuja za kimichezo ziwe zinakufikia kwa wakati na zinakufikia kwa muda muafaka kabisa. Utakuwa umetisha ile kilobao isi kabisa bana, kuwa kwanza kupata habari zetu, kuwa kwanza kuwa na sisi katika kila story ambayo itakuwa inakufikia. Itakuwa umetisha sana sana sana. Ebana, ciao.